kunao mbuzi ambao tunasikia ya kwamba wanazaa mapacha. Mm-hmm. Kila wakati unasikia ya kwamba huyu amezaa mapacha, amezaa mapacha. Hey. Hebu tueleze ni nini haswa uchu wema kwa hizi? Kuna zile ambazo zinakupatiaga mapacha mapacha? Kuna ile inazaa mapacha. Mm. Lakini kwa hii doba inasanga tu mapacha. Unakuta saa zingine imezaa mapacha, unakuta nyingine moja mtoto moja. So iko tu iko kosa mbili inazaa mapacha. Kondoo ikienda kusaa unapata moja imezaa mapacha ama mbili. Na haswa wakati zimeshazaa hizo mapacha zitaishi na hiyo mapacha ama kuna wakati huo mapacha utakuta mapacha mmoja amekufa? Ama na nini inaweza hata ile kondoo sasa ni mapacha na ndume nyingine na bado iko na haijakufa. Ukitembea kwa watu wengi ambao wanafuga hawa mbuzi utakuta kwamba lesha lote wako na vyumba ama nyumba ambazo wametengeneza za kuweza kuwaweka wale mbuzi. Nyinyi huweka mbuzi wenu wapi ikifikia ni usiku? Yetu tunajengea tu mahali. Sisi hatuwezi jengea mbuzi nyumba, tunatengenezea tu mahali tu. Utazuiaji wale wanyama wa polini? Kwa sababu mimi naangalia nishindwe. Wanyama wa polini wakija si wataruka pale na wataingia waweze kukula wanyama wenu? Sisi tunaangalia tu usiku. Tunashunga tu mbuzi wetu mchana na tunaangalia hata usiku. Ndio yuko lakini tunaangalia. Nikiwa tu karibu hata niko na umbwa. Kwa hivyo umbwa nikifikia ikibwaka mimi naangalia kwa tosha. Hebu tueleze hawa sasa utachaguaje ujue huyu ataenda soko, huyu atabaki, huyu ataenda soko, huyu ataenda soko, huyu ataenda soko. Unachaguaga aje? Mimi nanunuanga hiyo ikinona baada ya miezi mbili tatu ikinona naosha tu kama miezi tano ama miezi nane. Ikinona mimi nauza. Mimi nanunuanga ikiwa bei 3000, 2500 mpaka 4000. Na nashunga nikichunga miezi nane nitauza kama dabu ikuwe 8000 ndume moja. Soko yetu ni hapa Rumuruti na ile soko ya Bandi inaitwa Posta, sio mbali na hapa. Na wakati wewe umeamua sasa unataka kununua mbuzi wako, utaenda kununua kwa hiyo soko ambayo iko upande wa Posta ama utaenda kununua pale Rumuruti ama utanunua tu kwa wafugaji wenzako hapa nyumbani? Nanunua tu kwa soko na hata nanunua kwa marafiki, kwa jirani ile watu wanafuganga. Kwa sababu kuna hata watu anashunga kondoo ikikuwa watoto wanagawa watoto ndume wanauza. Na hapo ndio mimi nanunuanga, wanafuga alafu napeleka soko kuuza. Kunao wale vijana ama tuseme ni youth ambao wanangependa kuingia ndani ya ukulima na waweze kulima kama vile wewe unavyoendelea na kazi. Sijui ama pia kuna zile ambao wale ambao umeweza kuwaleta ama kuwavuta kwa hii kazi na kuwaeleza ya kwamba hii ni kazi ambayo inaweza lipa na ni kazi ambayo inasaidia vijana. Tuko nawa hiko. Tuko nao kabisa, tunafanya hata nao wengi biashara na wengine wafanyi, tunaonesha tufanye biashara kama hii ya mbuzi. Vile sai mimi nilikuambia nilikuwa na ng'ombe mbili na nikauza, nafanya hiyo biashara ya kununua kusa. Kwa hawa wachanga ambao sasa hivi tunawaona, hebu tueleze ni unawaangalia kivipi kuhakikisha kwamba wamekuwa na njia ambayo inaofaa? Sisi ni dawa tu sisi tunapatia na chumvi. Mama yao akiwa na nyasi kama sasa hivi ilikuwa, maziwa iko inatosha mzuri. Na sasa watatoka kwa hii nyumba baada ya muda gani? Wanatoka tu baada ya wiki mbili, wanaanza kutoka kucheza huko nje. Baada ya miezi moja mbili itakuwa kubwa kondoo, itakuwa kondoo kubwa inafuata mama yake ikienda ikinyonya kwa mbuzi. Hawa ambao tunaona sasa hawa wachanga, kunazo zile tunaweza sema ni magonjwa ambazo huweza kuwaangamiza ama mibi kama mvua ambayo imenyesha iweze kunyeshea huyu mchanga, kunaye anaweza kuwa kiumia? Sio sana. Hakuna mgonjwa mkubwa. Okay. Ukiwa tu unasafisha na kudunga hakuna. Kwa ufugaji tunaweza sema kwamba utaweka ndume kwa muda upi ama utamweka ndume kwa hawa mbuzi wengine ambao tunaona, utakuwa umehesabu mbuzi wangapi kwa ndume mmoja? Ndume sisi tunafanya namna hii, tunapea ndume kwa miaka mara ngapi? Mara mbili. Ndume ikisha panda kondoo tunanyang'anya, tunapeleka ndume mahali kuna nyasi iende ikule naye kondoo ikae kwanza, alafu tunapatia tena ndume. Hebu tueleze vile mtakavyozuia mbuzi wa jamii moja kuweza kuzaana. Tunafanya namna hii, ndume ikipanda kondoo mara mbili ama mara tatu tunauza, tunabadilisha, tunanunua ingine na tunaweka kwa kondoo. Kwa sasa pia tungeweza kujua bei ya kondoo wanafikisha pesa ngapi? Si shida ile tuko naye sana ni ya kiangazi. Na wakati tu kondoo itateremka bei, wakati hatuna nyasi, alafu kondoo inakonda mpaka tunauza bei rahisi, lakini ikinona ikiwa green tunauza basi pesa mzuri, sababu itanona basi na nikipeleka huyo itapata market mzuri.
Kwa hivyo shida ile tuko nayo kubwa ni ya kiangazi. Na shida ile tuko nayo kubwa hatuna market ya kondoo. Tunapeleka Rumuruti na tunapeleka tukiwa wengi. Kwa hivyo market sana hatuna. Sasa tunaomba tunaomba tusaidie namna ya kupata market ya kondoo. Nataka sasa atuweze kutupeleka break ili tukirudi tuendelee kuzungumza mengi kuhusu mbuzi ambazo tunaona hapa. Sasa nataka kwa lugha ya mama uambie tunaenda kupumzika. Mhm. Dakika 5 tunarudi baada ya muda usiokuwa mrefu. Oh. Tumeenda kupumzika, tunarudi baada ya muda usiokuwa mrefu. Lakini sasa useme kwa lugha ya mama. Oh. Uambie tunarudia. Oh. Ikupata dada ayenge ngapeno bundo kashukunye. Ana kaje na kashule. Yes. Mm-hmm. Na gaja na shule. Yeah. Uwa niwe uwi. Noni, nituraso kwa kaja.